Ngojea kidogo tu. Like tunaweza tukabaki bwana. Hamwezi baki. Na hapa hivi juu. Sana size mzuri ifungwe juu. Hata hiyo nimefanya mapaso. Sana sana. Ana wala na wewe. Ano? Wewe nake dabili sack. Hello. Mary. Stress ingine sasa. Apanda hapo mbele eh. Sita kaboom. Oh, ni shindi nguvu wewe. Imagine Mary, kuna mtu ako na kio, kuna mtu nilipea kio bana. Na hiyo kio akuweka ama. Anieke. Kioba nilikuwa kio kubwa mpaka sasa hii. Ai, sasa namwambia unaishi wapi? Amekataa kuniambia nakaa wapi mwanzo. Unajua very well uki. Akakwambia utaendea. Sasa nashangaa. Ai bwana. Sasa kioni. Sana baiti ya. Ouch. Pole. Wewe pia. Nini? Mary, nilikuwa nakuambia. The day I was brought here, I came, nilikuja na aunti yangu. Kufika na aunti yangu. Ajui hata University of Moi kwa Moi University kwa wapi. Sasa tukafika pale kwa sorry, hapo from Eldoret town. Sasa tunataka tupande gari ya Moi. Tunaanza kusikia nyoi. Nyoi. Tukaenda UOI. Ukweli. Sasa tena kufika UOI tena ndo tukapigishwa reverse tena turudi huko. Shit. Walai. Mary, umeshuba sana wewe. Umeshuba sana. Mary, unazimba. Ubujashiba nini? Sasa niko. Sasa tu maji jazuke. Niko nasikia. Koi napiga. Hiccup zani ni wewe pia. Ama ile najua pole. Po. Nikubebe. Sasa sio wewe ndo umesema mimi. Hadi mimi naomba tu nipate gari yenyewe kwa reji. Ya kufikisha haraka haraka sana. Ndio wale hiyo ndio imeongoza. Nilikuwa nakwambia so unaona sasa tulifika hapo hivyo tukatoka UOI eh. Sasa tukafika hapo tunaona ah, University of Eldoret. Ah, hii ni Moi University kweli? Hapana. Sasa ndio tukapiga reverse kwenda wapi? Back to the town kwa nini stage ya magari. Ndio sasa tukatoka huko hivyo ndio tukafika hadi huko hivi. Oh. Wale wako na accent mbaya. Wanasema ati nyoi badala ya moi. Imagine unaenda wapi? Ndio tukafika hapa. So vile tulifika hapa hivi kwa stage ya magari. Tena ikakuwa ni drama ingine. Sasa si atujui anything sindio? Na nilikuwa na mayani sindio? Sasa tukafika hapo hivyo kwa hapo hivyo gate hapo hivyo pale gate. Hapa hivi. So hapa gate hapa. Tukaambiwa like okay, jurukwa nimebeba mizigo. Na hizo masiku mimi nilifaa niende niishi hostel, si ndio? Sasa tukapeba na pikipiki kutoka hapa mpaka pale hapo hivyo kwenye hiyo on the road ya head to administration. Tukauliza administration iko wapi? Asema ati ni mbali. Ukweli ni mbali. Sasa nataka wapewe. Sasa tukaambiwa okay, tupeleke tu. Tukazungushwa. Uko hivyo nyuma ya hostel ski. Lami ndonga eh. Tulizungushwa mpaka huko walai. Alafu ndo mkakuja sasa. Tukaenda administration tena, hatukumaliza kila kitu siku moja imagine.
Hai, mimi niliboeka bado nifika huko. Basa hii sasa nishaezoea. Kwa sawa. Mimi nakumbuka tu nilileta na 300. Uh-huh. Then sasa kuna hii day tulikuwa tuna day ya kufunga shule. Mm. Nikapewa gari. Mm. Nikakuja nini besti yangu akanisindikiza tu mpaka hapa. Kwamba niende town. Mm. Sijaitembea town. Nduka na hapa. Eh? By then nifuwa kushuka ndana hapa. Kushuka na hapa, sindio? Kushuka na hapa. By then. Sorry, mami pole ngoja tu. Mimi sasa kufika huko town. Eh? Sio hata time hii na baba. Eh. Wewe? Ambie. Nitaenda kufika hapo stage ya Margaret Walisa. Nataka gari za kwenda Mombasa time hii. Eh. Okay, nije nikupeleke. Kupeleke. Nikaonyesha hiyo ticket kadi kwa nimeshabu. Mhm. Nikuja tu kusave. Kanepea ticket kwa hiyo exist. Mhm. Hey. Nasema hii exist how? Ndio nishika be exist ngambia ni hapa na huko rai mtanifanyia hapa. Hii ticket lazima exist. By force. Hakuna msichana buka hapa tutakushughulikia baadaye naomba mimi. Lazima niende. Hmm. Si huyo nini ya huyo mkubwa akapigwa simu. Mkubwa aitwa Magari. Eh, huyo mtoto sije nini anasema sije nini akaambia eh. Mwingie kumuingisheni kwa gari mwache kuzungusha mtoto wenyewe. Kisha nipa. So kufika shule anasema wanangu watu wa eh ya wapo. So tunaenda kwa kutafuta na the first vehicle, si ni? Ah, ni mazoezi. Shida sasa. Ndio ndio upate zenye yenye iko red sister. Iko ya huko mbele iko sio? Okay. Mami tunapita aje? Huko ni. They park. Kui. Ile inaenda sindi. Ati tunaka. Ingine nakuja. Ai. Mbona ona? Mbona msitufanyie favor juu? Kuna gari ya sanani inatoka tu sasa. Unajua shida ni moja siwezi funga. Hawezi funga. Kai nataka kitu watawa kuendea mzee ngoja kidogo tu like tunaweza tukabaki bwana hamwezi baki na hapa hivi juu sana size zote ifungwe juu hata hiyo nimefanya mafanikio sana ana hola na hiyo hello wewe na disabilities hello kari ngiro ngoja kwanza Si inafuata hii madam, hiyo ndio inafuata hii saizi. Hii tu kimjani hiyo inafuata. Huyu anangoja gari ya saa 8. Saa 8. Anaenda Kwale, si ndio mimi? Sasa si bado wanao. Sasa like yezi maliza wanao. Hii kijaa hii inajaa saizi. Hiyo like hiyo tension, hiyo stress. Hakuna tension bro. Hii gari ni watu 8. Hii ni watu 14. Ai bai yeko. Ndio issue ni ile hakuna penye nafunga ile nini. Na mbona asu like ona so tufanye favor like u concert to that big boss alafu uone card ni zaidi panda hapo hivyo tafadhali. Umwambie tu muite tu. Ndio nanga boot. Azimkwane boot hakuna. Umejaa mada kwa gari kama ita. Bona sasa hii inataka mbele. Huko yeye ni kubwa. Yaani haina boti.
Mary, stress ingine sasa. Anda kwa wende wane, ebu kamuku basi. Bat. Stress. Ha? Mimi nakueleza. Iyo sasabe nyo unasema. Sasabe ingene yeti pika sasaba. Haifiki. Hata saisi ni sasaba. Hata mwenye ataenda kuongoje ya tawa. Ataenda kuongoje gari bado. Yeah. Ataenda kuongoje. Yeah, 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 boss, yeah, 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 yeah. Eh bana, so naelewa hiyo tension bana. Apanda hapo mbele, eh. Sit out. Kaboom. Oh, ni shindi nguvu wewe. Bora umetwa. Wewe hapo ni sima na uko. Wapi? Shaiza kutuma. Unaweza kuzare. Oh. Mary, ngoja Mary. Ona, ngoja kwanza fungua. Bado mzigo uko nje. Eh, uko ndani na. Mary, bye bye. Bye, nice meeting you. You travel safe. Bye.